kuingia gari hapa ndani niambie ujinga gani hata nasikia mnafanya fanya hapa town. Nyang'aa wewe. Mimi nitatil na wewe na uende fungia wewe ndani. Wewe kimbia kasa mara moja eh? Bas chamke tukul. Na kwa bisa ya OCS ara menje de bunu Chwakali police station. Nataka niambie mafans wangu wote muni watch kwa TV. Hii ni Chwakali police station. Anaoko OCS ara menje. Mtu watch kwa television. Wewe ule unatupima imani hapa, si ndio? Huko na IT. Huko na IT wewe. Huko na milk card. Hakuna. Una milk card? Utakula wapi leo? Sijui. Yes. Amekuja kuniangalia kwa TV. Nasta nje. Chwakali police coming soon kwa television nani? Make sure you watch Nasta nje. Ferry me. Ferry here in this place Chwakali police. See you there. Wind pipes ni yenye inapitia chini alafu inasungusha wind inafanya nini inaenda haraka? Yeah. Ah. Abisa chevet Chwakali police station kera in television kama un kera ile na alali kera ngalali nye tuyena yote kwa television. Sigara. Chebet. Mama yako anasemanga ako na msichana. Si ndio, anasema ako na msichana. Kwani wako asemanga ako na msichana ama mfulani? Walai balai watu wengine. Wewe hata siongezaliwa tu mkate watu wakule. Hello. Ati mtoto amelamba baking. Patia ya unga. Sante. Naitwa Galgalo. Make sure on watch me for television. Chwakali police station. Sante. Nikuulize aje na stage. Uko na miaka ngapi hapa Chwakali? Hijua umeng'ang'ana tu naye hiyo miaka wote. Ama uko na miaka ngapi? Ai, mimi nakwambia Chwakali police station nimeongopa wewe. Eh? Sasa uko na tunapiga kazi na njaa hivi. Niite ofisa wa Igato. Ndani ya Chwakali police station. Niangalie, nisheki, nione kwa TV hivi karibuni.